Enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Anania Sediga. Hii ni kwa wanaume tu. Nimewachana wanawake balaa. Maana katika viumbe vyote ambavyo tulishauriwa kuishi navyo kwa akili ni mwanamke tu. Vilivyobaki vyote hata bila kutumia akili unaweza kuishi navyo. Pitia hapa kitabu cha kwanza cha Petro, sura ya 3 mstari wa 7. Ina maana kama huna akili, mke anaweza kukuvuruga mpaka ukiulizo umeoa ukajibu, "Ah, ndio bwana, ila sio kivile." Kwanza kabla sijafika mbali, ngoja nitaje aina za wanawake. Ziko mbili. Aina ya kwanza ni mke anayemsikiliza mumewe. Anayemtii na kuelewa anachotaka. Mpole, mvumilivu, yeye hatukani. Mwenye subira hata kama kimfumania mume wake atamtuliza kwa kumwambia, "Usijali hani, najua ulipitiwa tu na shetani mume wangu." Aina ya pili ni mke ambaye kila mmoja naye. Huyo ndo tutamchambua leo kama karanga za Saida Karoli mpaka alege. Halafu naomba yaishie hapa hapa. Maana wasije ukasikia tukaje shughulikiwa bure. Iko hivi, unaweza kumpigia simu mpenzi wako mkale bata akakwambia hana nauli, na wakati financial yuko vizuri. Halafu nauli yenyewe haizidi hata buku jero. Sasa kama huna akili utaanza kuropoka ati wanawake wote wanapenda pesa. Ezifu Yuda alikuwa dada yako. Maua yako mengi, lakini ukichuma moja na kumpatia mpenzi wako inaongeza thamani kuliko yeye kujichumia. Kwa hiyo akikwambia sina nauli tambua natafuta kea. Ndio maana hata ukitoka jela anaweza kukuuliza baby umeniletea nini? Sasa usimtukane. Halafu unapomjali mwanamke hata kama anazo, huwa ni maujiko kwa shosti zake. Ndio maana ukimtoa auti anataka aje nao washuhudie unavomkea. Ukiwa mjinga utasema anakukomoa. No. Halafu hawa watu hawataki mazoea kabisa. Ni kama kuku. Utampa mchele lakini ataendelea kupakua chini. Usijiulize anatafuta nini kwani hata yeye mwenyewe hajui. Unaweza kumpa good care, ukampa pesa, ukampa muda wako, ukawa romantic kwake lakini akatoka na kanungu yeye. Lakini pia unaweza kwenda gym utafute six packs. Kesho atahitaji six cars. Leo atapenda mtu mwenye ndevu, kesho anataka asiye na ndevu mpaka unatamani kumgawa bure. Unaweza kusema umeoa boya fulani hivi amazing vile, kumbe wewe ndio boya mwenyewe. Huyu kiumbe anahitaji uniqueness kama anavyofanya kupitia nywele zake. Leo nywele ataweka hivi, kesho zitarefuka kama mkia wa jogoo, mara atazilaza usoni na kufunika kijicho fulani hivi. Yuko tayari jicho lisione siku nzima ili mradi aonekane unique. Sasa mwambie mama leo milipuka balaa. Uone kama kesho hata ziba macho yote kabisa. Wanawake, Mungu anawaona. Mkeo anahitaji kusifiwa yeye tu. Usijaribu kumsifia mwanamke mwingine mbele yake. Hata kama ni kwenye picha au television weka usha tu. Wewe sifia uzuri wake, umbile lake, macho yake, nywele zake, shingo yake pia, hipsi zake. Yaani kila wakati mwambie umewashinda wote malaika wangu. Sema sasa unapomuita mkeo malaika inabidi ujiandae kisaikolojia. Maana malaika hawaishi motoni, wanaishi peponi. Habari za tutavumiliana katika shida ziko kiroho zaidi. Tafuta pesa mama ale mpaka aseme hakika baby niko peponi. Mapenzi bila pesa yanapatikana kwa wingi sana huku mbinguni. Huku duniani ni ngumu sana. Ndio maana mwanamke hawezi kuishi na mwanaume asiye na kazi hata wiki moja na mtaa mzima usijue. Hata ikitokea umefukuzwa kazi, atakuuliza sasa baby tutaishije hapa nyumbani? Tafuta pesa. Mkeo asije akakuita nyau kamua. Unajua kama huna pesa hata ukiona message ya hani nikwambie kitu, moyo unalipuka pu. Huna hela. Halafu unalala unakoroma. Hicho ni kiburi mbele ya mkeo. Halafu sehemu ambayo wanaume huwa tunabugi sana ni kuachukulia wake zetu poa. Yaani akianza kuongea unamuita cherehani. Na wakati furaha yake ni kusimulia yote aliyokutana nayo siku nzima.
Unaweza kuyaona pumba, lakini yeye akilala nayo hukosa usingizi. Anakuwa as if kuna kitu kimemkwama kifuani. Lazima kitoe. Furaha yake ni kusema. Mpe nafasi aseme. Hata kama kiatu kilikatika, atataka aseme. Alivyosahau chenji baada kununua dagaa, nalo atataka kusimulie. Konda alivyomsukuma, nani anatoka na nani pale kazini, atakwambia mpaka aliyemtongoza. Yani pumba kweli kweli, lakini jikaze tu mpaka ziishe. Nakwambia atalala usingizi mnono balaa, na atakupenda bure kabisa usiku hadi asubuhi. Sasa ukimchukulia poa na kuamua kumcrush, atafikiri humpendi, na hivyo kutafuta wa kumsikiliza. Akimpata mwanamke mwenzake, tegemea siri zenu zote hadi zile za chumbani kuanikwa hadharani. Lakini akimpata mwanaume, hapo jiandae kwa lolote. Nadhani unaanza kupata picha. Hebu chukua na hii. Kadri wanawake wanavyopambana kujikwamua kiuchumi, ndivyo ndoa nyingi zinakuwa ndoano. Tatizo hawapambani kwa lengo la kuwasaidia waume zao, bali wengi wanapambana kuwa wanaume. Ndio maana utasikia, usimtegemee mumeo, wanaume hawaaminiki. Ukiwa na akili, mpongeze kwa juhudi hizo, then hakikisha na baki kwenye mstari. Jitahidi asikuone nyau. Akikuona nyau tu, jua umeshaupoteza wanaume wako. Hakikisha anakufeel kila anakokwenda, ahisi kivuli chako kipo pale. Kumbuka hakuna mwanamke anayejiweza mbele ya mwanaume mwenye akili. Lazima abaki akikuheshimu na kukunyenyekea wewe tu, tena kwa furaha zote. Lakini kama huna akili, wewe mzuie kufanya lolote. Awe beki tatu. Uone utakavyoanza kurudi kwako usiku kwa kunyatia. Na wakati mwenye nyumba hapangiwi kurudi kwake. Usije ukaruhusu harakati ndani ya nyumba. Ndoa ambayo mwanamke amekaa kiwa na harakati haiwezi kudumu. Kuishi na mke hakuhitaji haki sawa, bali nidhamu na upendo. Mwanaume abaki kwa kichwa cha familia, na mwanamke mlinzi kama yasemavyo maneno ya Mungu. Hebu tusome kidogo. Yeremia 31 mstari wa 22. Mwanamke atamlinda mwanaume. Hivyo mwanamke kudai usawa kwa mwanaume ni kiburi, na mwanaume kudai haki sawa ni aibu. Unakuta mwanaume yupo kwenye ndoa au mahusiano, halafu anadai haki sawa za kimajukumu kutoka kwa mke au girlfriend wake. Hii ni aibu hasa kwa mila za Kiafrika. Hizi tabia za baby mwezi huu mambo yangu hayako sawa. Halafu unamwona mpenzi wako kasuka, kapendeza na hana kazi. Wewe umikazana tu. Baby, umependeza. Inakudhalilisha my brother. Hudumia, acha swaga za kitoto. Kuna watu huwa wanalalamika kwamba unaweza kukopa 10,000 kwa mkeo, lakini bado unaweza kumpa hadi 1,000,000 matumizi, lakini bado akakudai ile 10. Mwanaume mwenye akili atatoa 1,000,000 na 10 juu yake ili kujenga heshima. Sasa we endelea kujenga heshima baa. Nakwambia kama nati zimilegea mwanangu usioe. Jamaa moja alivurugwa na mke, akaamua kuzila kila kitu na kwenda zake baa. Huko baa akakutana na kajambazi. Jamaa akaanza kumponda mke wake kama ilivyo kawaida ya wanaume wajinga. Wakapanga kuchepuka. Jamaa akatoa pesa guest. Halafu guest yenyewe imeandikwa machinjioni. Kajambazi kakatangulia kufanya maandalizi. Jamaa akakanywea bia 22 kupandisha mzuka. Sasa bwana, wakati narudi na chipsi kuku mkononi kwa ajili ya kale kajambazi, saa 8 za usiku akakutana na sungusungu. Wakakesha naye bwana mpaka asubuhi. Na ile chipsi kuku sungusungu wakala, na hela ya guesti ikaenda bure. Mie nikawashukuru sungusungu kwa kumwepusha na dhambi ya uzinzi pale machinjioni guest house. Hivi mwanamke angekuwa kiumbe dhaifu kama tunavyoitafsiri Biblia vibaya, huyo bwana angeteswa na sungusungu? Hapana. Hawa watu sio wa kuwachukulia poa bro. Ndio maana Mungu akatoa angalizo mapema. Ukisikia mke wa mtu anakuambia mume wangu hanijali na kanizalisha watoto watatu, oh bro, tafuta njia ukimbie haraka sana. Maana lolote utakalomwambia lazima lifike kwa mume wake. Kwani nani huwa anasuka dili la fumanizi? Huyo huyo aliyekuambia mume wake hamjali, ndo ukijichanganya tu anakusema kwa mume wake, halafu wanapanga mtego. Unakamatwa kwa aibu. Rejea kanuni ya kwanza.
Mwanamke anapenda sana kusimulia. Ukimpa sikio atakwambia hadi waliomtongoza. Hawa na siri hawa. Wamebarikiwa kukuza mambo. Ukimwambia neno moja atafikisha maneno 100. Nasikia hata ule uchungu wa leba sio kivile, ni saundi tu. Ni uchungu wa kawaida kabisa, aliandika Esther mwanamke mwenzao. He, samani ni jamani, huko tupaache. Ngoja nirudi kwa vijana ambao hamjapata jiko. Sikilizeni. Ukitumia macho kupenda badala ya akili utaangukia kwa kajambazi sugu. Kata kufanyia maigizo hadi ukakabidhi funguo za lile gari la mkopo. Kukupa maji ya kunywa tu katapiga goti mpaka vumbi linatimka. Kila kitu kanita hani. Hani, umepiga mswaki? Hani, umetoa nyama kwenye meno? Hani, umeshiba? Hani, leo usichelewe kurudi bwana. Hani, unakula nini leo? Jaribu sasa ukaulize hobi yake. Utasikia Hani, mie hobi yangu ni kuimba gospel. Eti kuimba gospel. Na wakati kalisha shindikana kitambo, mara oh, Hani nikwambie kitu. I love kids so much. Wakati kanatoa mimba kila baada ya wiki 3. Ukichagua kwa macho ndo itakutoa macho. Huwezi kumjua mwanamke kabla kuingia kwenye ndoa. Hawa watu ni sawa na majani ya chai. Huwezi kujua nguvu yake mpaka uiweke kwenye maji ya moto. Cha msingi omba Mungu tu, maana imeandikwa, mke mwema hutoka kwa Mungu. Ukimpata mke mwema, shukuru. Ukipata kimeo, jiandae kuwa mwanafalsafa wa kuongea shiti kuhusu wanawake. Leo mwanamke ana picha mbaya katika jamii kwa sababu ya wanafalsafa. Utasikia, wanawake wana roho mbaya. Kama huamini, angalia wanavyowatesa mahouse girl, watoto wa kambo, mama wakwe na mawifi. Kwamba hata kibiblia, wanawake ndio walioleta maasi mengi. Eva alidanganywa na nyoka tukaangukia dhambini. Ayubu aliambiwa na mkewe amtukane Mungu ili afe. Kichwa cha Yohana kilikatwa sababu ya mwanamke. Samson aliponzwa na mke wake. Unajua ukiwa mvivu wa kufikiri jenga hoja, umefungwa ndani ya gunia, utaharibu sana. Tatizo unapojenga hoja ukiwa ndani ya cave lazima uchekeshe wagonjwa. Hivi Kaini aliyemchinja ndugu yake wa damu alikuwa dada yako eh? Hivi Sauli aliyeua mpaka Mungu akasema Sauli mbona waniuzi alikuwa bibi yako eh? Hivi Herode aliyechinja vitoto vyote vya kiume alikuwa shangazi yako? Ati wanawake wana roho mbaya, hata shetani anawaogopa. Hitler alikuwa mwanamke? Osama bin Laden alikuwa mwanamke? Alishababu na Boko Haram ni dada zako? Hivi anainua shoka na kumtuanga ndugu yake kichwani pale Saudi ni mama yako? Leo hii ukienda magereza utakuta wanaume wengi kuliko wanawake. Ukienda misibani utakuta wanawake wengi kuliko wanaume. Ukienda hospitali wanaokwenda kuona wagonjwa wengi ni wanawake. Ukienda baa wengi ni wanaume. Ukienda kanisani wengi ni wanawake. Hapa nani mshenzi zaidi? Kwamba wanawake wana roho mbaya hasa kwa ndugu wa mume. Wanaume wangapi wanaishi na wakwe zao? Hivi baba wa mkeo akihamia kwako na wewe upo hapo ndani na ajitie father house, utabaki unachekelea? Tena anakupangia na muda kurudi nyumbani kwako kabisa. Ukitaka kujua ulivu na roho mbaya, jiulize mara ya mwisho kumtumia pesa baba mkwe wako ilikuwa lini. Kumbuka huyo ndo amemsomesha mkeo, amepata kazi, amehamia kwako, akaacha jina la baba yake anaitwa kwa jina lako. Hata watoto wenu wanaitwa kwa jina lako. Halafu unasema wanawake wasomi ni washenzi, hawapendi extended family. Hizi habari zinatoka kwa wanaume wajinga tu, wasioweza kuanalyze mambo critical. Hawa wanawake tunawaingiza katika mazingira magumu ili tuanange na kuwalazimisha kukubaliana nazo. Hivi kuna mwanamume mkewe anaweza kazaa na houseboy halafu mumewe akamsamee na wakaendelea kulea huyo mtoto? Haya maudhi ndo yamefanya leo hii single mothers kuwa habari ya mjini. Unakuta kabinti kamezaa na wanaume watatu tofauti. Mmoja kanalipa kodi ya nyumba kwa ajili ya mwanae. Mwingine kananunua ka IST. Mwingine ndo anazuga tu. Haka ukikutana nako katakwambia all men are dogs. Na kweli kwa ujinga huu wa kuhamishia uko mzima kwenu kwa mshahara wa walimu, lazima uitwe dog. Mke jeuri ni matokeo ya mume mjinga. Kwa nini ujeuri wa mwanamke uanzia akiwa kwenye ndoa? Swali la kujiuliza. Pesa zenyewe za kuunga unga.
Halafu unataka kuhamishia ukoo mzima nyumbani kwako. Uone kama huo ni ualishababu. Kwa nini kubeba mzigo ambao kipato kitoshi? Na wakati babu zako walikwambia, ukarimu usizidi uwezo. Kama ni kusaidia ndugu, wasaidiwe wakiwa huko huko kwao. Acha kumkwaza mkeo anayeshinda nao. Maana wewe waondoka nyumbani asubuhi, warudi usiku manane. Umeshiba mchemsho wa kuku na ndizi. Nimalizie kwa kusema kwamba wanawake wanajua mengi. Usimuudhi mkeo bro. Ana siri kubwa sana. Usione kaka na wewe anakuvumilia pamoja na ukatili wako. Anaweza katekeleza walichozungumza na Mungu wakati umesinzia siku ile anaumbwa. Au anaweza kutekeleza alichozungumza na shetani. Maana ndo kiumbe pekee alikutana na shetani pale Eden Live. Akitekeleza walichozungumza na Mungu utabarikiwa. Akitekeleza walichozungumza na shetani pale porini umekwisha. Ukishi nao kwa akili lazima utoboe. Ndio maana wahenga walisema, kila nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake. Hakuna mwanamke nyuma ya mwanaume lofa. Jitahidi, unapokuwa nao usiharibu wakakuharibu. Hata akikuletea chakula chenye mawe, hauna haja kumfokea kama punguani, wewe mwambie tu, kesho jitahidi na mawe yaive. Hapo mama akirusha ngumi basi tambua umeoa kichaa. Kimbia haraka sana. Tena kuendelea kuishi naye utakuwa mwanafalsafa bro. Wana mbinu nyingi za kuwateketeza waume wajinga. Akiamua kuwaambia watoto kwa huyu sio baba yenu mzazi, amekuvurugia familia. Na akiamua kuwaambia watoto huyu ndo baba yenu hata kama si kweli, ameponya familia. Ndio maana wanaume wajinga wanapata taabu sana uzeeni. Kwa sababu watoto wote wanakuwa upande wa mama. Wakikukumbuka wewe basi wanakumbuka viboko. Wanakumbuka ulivochelewa kurudi nyumbani usiku. Wanakumbuka ukimtesa mama yao. Hawakumbuki ada ulizolipa. Hawakumbuki kodi ya nyumba. Hawakumbuki na hata matibabu yao. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.